So big up on yourself. Abacha tulaba mwebali kubanga mutumbude. Honorable Richard D. Nkutumide konyo nyini dala. Mwebali kubanga utumbude. Mkulu yona hea tugula kubangi table. Big up on yourself. Kunsasa gaba na chida. Big up on yourself. Abakulu aba century properties. Big up on yourself. Mwebali gula table. Omugaga nkutumide konyo. Kwa message nkarabi nti mutumbude. Official key promoter. Mwebali mirimu jemu kola wansa. Mwengedo kutambuze chintu. Mwena abatumbude tubabuza ko nadala bali echaluwa jala chireka enaku zo mwiza biri muka gaba naito wacha alikuranga kulanga enaku zuwe deo tubire fina wali kwa funika bana isuna agenda bakubaraga bazira tuna agenda bakuba nisima ino chimgenda kuda oraba nebi kukujujali biko I know kujujali wagenda no kole ya stop omanyi BBS Terefayina at large you are going to be there we are tusazeo tukwatagane nebana bakuru tubire tuchakane mkuna bona abawa tunyumirwe mututukane tuwe boa. It's yes. No easy. Wabula tenyongere kujukiza. Ichirunji nyo wunatuka yu kutumia karomi's wine. No chili nganga mu kanywa. Teba kugana kanywa. Wabula yes. Tetipakiza mwana kanywa angoli mwana mto. Anaba kuweza miaka 11. Make sure you do not drink. And drive. Ate guwaka wawezi zo kinyo that don't drink and drive. Yes. Edane tupa jukiza tuina aba rose from Jackstar. Yes. Uwamune eco foam. Beba kola sponges chasin zo kuwele nunji. Atenga zili durable. Kwe gamba piyona. Over the weekend Jackstar. Tualabieko bad black anga celebrating. Mwana mwala shei la gashumba ino ya mwagala nyo webiti yonkabu webibeda wabula wea sinzi dokuwa advise Hajjati wafe Kuluthum nengamba takuvie nyo katata mwagaza achi kumurudu kati mama faba nene tetu gire tu bagamba mtetu ina self confidence ya gami taina self confidence mweda yale meda kubawe ne mwemufi mu relationship za abantu mtu yaba mairu wacha agumira gundi so ya gami ichimusibye kugundi mbati yo kumuvinga on asuvira Hajjati na yu haji mulala. Iyi ngate pa Lawrence webali wano vapi kukuju webali. Na yugu wa maya basa javagala Hajjati Kuluthum. Nyo, by nyo. The way, she is a very responsible actually, woman. Actually, na maladi kile I'm single note. Now. Banji nyaba ndiaga dokwela no mchalo. Akayimba kakahamuna is I'm single now. Umisa mchalo atia katonda. But ya sala wote, tuja fumbiru waba nangi mali ya Amerika. Mbira uwe uwe fumba yongo vaya. Ya fumbiru wachagu wachagu. So she's actually taking her time and stuff. Katulabe bad black. Inebi vya yogede. Ni agambi baja musive chitunji ya chitegede. Linda Kwanti ni Namusanyiga, like I'm so celebrating. I'm so happy for Sheila. Okay. Kubanga nzen singa Sheila obukulu. So Sheila watuka kwa achievement. She has an apartment. Awo nabukota ajuguza ajumazewo. You know, we have to celebrate her. Sheila, she's not a prostitute. Ya kola. Sete za Sheila tuazijamba sajia. She's hard working. Azikolelera. Mukama jamu yabira nafuno msaji omugaga omulenzi omuto. Aliwa. Yafuna anti muzungu, yafuna mixed. Gabera bulaya, yakuwa banna Uganda, mwine nziku, sifrizi, Cambodia. Mwenda yabagova. Nye wabura tebuona. Tebuona. Nye abantu bagamba mbemolo keno. Sisendeze. Anya Gambia. Okay, whatever it is, as far as Inoshira, yavuga Range Rover. Actually, it's not Range Rover, it's Vera car. Yajivuga yekamu Uganda. Bali mwa bantu basatu. Arimu ye President Museveni ne Minister of Agriculture. Anyway, bali mwa munga sere meka. Kweka tukwananye kubye moto, kwe bali mwa munga sere meka. Million lusambu mwa atano. Million meka? Lusambu mwa atano, 700 million. Zezo tounga. Abana baina sente do. Yeah. Mimi muchi ya college jimletera sente tuliane kinobanga kule. Sheila, she's an international influencer. Sheila, she's the best host in all Uganda, Kenya, Tanzania. Sheila ye host kwa baina mu East Africa, te baina yo mulala. Sheila ya leta Beauty Award wano. Adanyirira. Ubukadanyirira. Yeka joli mukupro ya kumeka. Eh? Nina miaka 3 mweta, unazaliwa chinana mweta no mgo msambu nga 5. Ndio lingo mwana mwana miaka 2 mweta. Sente. Nina sente. Nina sente ya teno msaja nafuna njagala teno kubwa nziva. Mugambi echi? I steal money, that's why I look good. Wabula mbukutambuli ya buja soko, oli kuchi? Wabula guno mwaka kwe gumbele devil unji. Zashi manyiti kati untambuli ya mbenzi. Nani kumanyite muwish? Eyo yali uba. Nengende kata nefuno mkatali. Mwapuna buje?
omukatali nagule moto kanga byacha ka Benz na kati wano kutubuga Benz new model biri abiri mwe biri sene muzinja wapunga tukola chicho tekeza sene tuzija tola banga tukola tukola kore de miaka 10 plus ombuzo tya sentence jawa black apata tujja kunyonyola je tujja sente ono ye fashionista tuna moye and I'm like a billionaire's club. We are billionaire's club. Yeah, we are billionaire's club. Cheers. Kuluthum, she's fighting insecurities. Kuluthum, arozatasola funa msajja mlala mwagala ina insecurity. Insecurities in Bakazi. Aloza, she's very fat. That's all afuna msajja mwagala. Nenga ajije bali abagala size ye. Kubanga ye kati ali mu BBS. Bali bagenda kunsiba waliridda ebe tonsu byandeka. Netonda, naye kuluno sijja kwetonda. Bawa nti kati yasaba asira. Oyo mwana tineja. Kuluthum, she's just arwana na tineja, ari insecure. Insecurity ya mutawanya, jia mutimu ya falabe. Kwa kukubila kasi mna umu guidinga, mungere mume endala. Waka duke muna ya nzongo uzima. Ya chobo umu guidinga. Nga umu guidinga, nga Kuluthum jajia wangi. Ato guidinga jajia. Bad black up gwezi juke ba kuandikira echi wandiko toni tabala siku tabala bajja kusiba. Ojukira na tsaka. Ojukira na tsaka. Bajja kusiba. Bali bagenda musiba.